sijapokelea vyema, manake wangeipanga, wangetupa muda. Unajua wezi, mimi naona kama waliamka tu. Wakasema kuanzia sasa hawezi ingia mall. Na hizi mall ndio tunanua chakula. Sasa ni Christmas, tuko na familia. Sasa alafu hii vaccine mimi sikatai, ila sijaelewa bado juu watu wengi kwetu kule Usiaya wawili uncles wangu wako vaccinated tena wako na corona. So sijaelewa kabisa. Ila kitu serikali ingefanya, wakitu wanafanya ni sawa. Wangesema you have 30 days. 30 days strictly. January 1st mpaka January 31st. On the 1st of February, you will not access government facilities, you will not access public facilities unless umepewa chanjo. Sasa kama nyanya yangu na dada yangu wako Ushago, unaget, wamekuja Nairobi Christmas, unaget, hawajui hata vaccine ni nini, unaget, wanakujanga December, unaget, wanakuja kujibamba, wanataka kuona junction, wanataka kuona TRM, unaget. So gava afai kutupunish, unaget, nafaa waeke watupatie deadline, waseme vaccine ni free, sivyo? Waseme vaccines are free, zinapatikana KNH, zinapatikana hapa, zinapatikana this public nini, they are free. Hata wajambia, hata mimi kama ilikomodi sikuwa najua ni free, sijui naipata wapi. Zitapatikana hapa na uko na 30 days. On the 1st of February wakasema watusingie. Mimi nitaelewa, lakini wewe nakumbuka nikisema nikisikia kitu kama hiyo plug, lakini hawakui nini? Hawakui sukuma sana. Unajua una deal na general public, ya? Hawakui sukuma kwenye sukuma kama ile huduma. Hiyo kila mtu alijua, hata nyanyangu alikuwa ananiambia, "Sitachukua huduma namba na inaisha ama ile ya passport." Unaelewa? Hili walifanya juju, ya? Asante, asante, nashukuru. Nashukuru sana, asante.